Kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri. Kwa majina naitwa Mohamed Bakari Feruzi, natokea TG TZ 104, namba yangu ni 277. Mchezo wa leo kwa ujumla tulijiandaa vizuri na mchezo ulikuwa mgumu. Wapinzani wetu tumewawini kwa ajili ya ujanja. Sisi ni wazuri kwenye mpira wa chini, lakini wao walikuwa wanapiga tough sana. Kwa hiyo mchezo ulienda mzuri kwa upande wetu. Tulitumia mbinu wa mwalimu kushambulia na kukaba. Tumejituma kwa nidhamu na tunashukuru Mungu kwa hilo. Tumepata ushindi. Hili tamasha ni zuri. Kama walimu wakiwa serious kwa kutaka vijana ambao wenye vipaji wafike mbali zaidi. Kwa kweli vijana ni tumeona vipaji viko vingi. Na cha msingi tu ni kwamba watu waweke serious kwenye kucheza. Maana hapa tunaonekana na watu wengi. Watu wamekuja baadhi kutuangalia. Kwa hiyo watu tu wapambane. Mimi naitwa Justin Samson, mlezi wa vijana. Kanisa letu la TAG linawekeza nguvu kwenye vipaji vya vijana na watoto, na tunamshukuru Mungu. Furaha, nina furaha kubwa sana kwa sababu vijana tuliwaandaa na wameandalika na wameshinda. Na tunamshukuru Mungu. Na kanisa tunaendelea vizuri, tunajipanga kwa ajili ya mwakani. Mwisho wa tamasha hili ni mwanzo wa tamasha la mwakani. Na tutakuja na vipaji vingi zaidi. Tulitazamia kuwa na mshindi, na sisi kama kanisa tulitarajia, tulikuwa na tunania ya kushinda na tunatarajia kwamba tutashinda, lakini tulikuwa tumeandaa na makanisa mengine waje washinde. Tunao KKT, tunao FPCT, wote kesho kuna finali ambako TAG atashinda na watu wengine. Basi tunatarajia kwamba tuwe na vipaji ambavyo vitaonekana wilaya nzima wacheze. Naitwa Jackson Joseph Silas, ni captain wa timu hii TZD 240 namba 0158. Ya, kwa game ya leo pamoja na game ambayo tumecheza jana, kila kitu nadhani kipo sawa kwa fitness ambayo tuliandaa, lakini tuna changamoto mbalimbali ambazo tumeziona. Lakini pia kingine, nadhani tulijiandaa vizuri kwa mashindano mengine yajayo. Tunawashukuru wakurugenzi pamoja na walimu wetu wote ambao wamejiandaa na wakaweka kongamano hili kwa ajili ya michezo kuinua vipaji. Lakini pia tutajiweka sawa na tutazidi kuwa fitness zaidi kama compassion watoto wa Mungu kwa ajili ya mechi zingine zijazo, na kwa ajili pia maendeleo na mafanikio mazuri. Naomba waweke ratiba maalum ya mazoezi, wahakikisha kwamba wanafunzi, yani compassion iwe kama sehemu ya academy ya kunyanyua vipaji vya watu, sio tu kwa ajili ya kushiriki katika makongamano. Lakini wapo watu wana vipaji, wapo watu ni magolikipa wazuri, wapo watu ni wachezaji wazuri. Naomba kama compassion ina uwezo kabisa wa kutoa vipaji vile vya wale watu, na wakawa watu wazito tu na wakubwa ambao wanaweza kuwa mifano. Of course vijana wamekuwa wakitamani sana masuala ya michezo, lakini wamekuwa wakikosa nafasi ya kushiriki kwa sababu ya ratiba za shule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wangu kule mashuleni, kwa sababu sisi watoto wakija nyumbani kipindi cha likizo ndio tunaweza tukapata tukafanya nao matamasha, tukajumuika nao pamoja, lakini kule shuleni hatuna uhakika sana kama wanashiriki kwenye michezo au vipi. Lakini kama shuleni wakiwa na hamasa ya michezo, huku pia vituoni wakirudi wana hamasa ya michezo, nafikiri michezo itakuwa na jamii nzima itaelimika juu ya michezo.